Eh, fujo tu. Na watu yuko natoka tu. Sawa. Watu wanaenda na kuja, yote watu wanakuja. Wanaenda kutoa ugali yako kwa shamba. Shamba. Kama pata hii barabara, wao kuna. Tukutana na yeye hivi mara moja. Wao kuna. Yeye kuna sila, wao kuna na sila. Ndio sasa tunaenda. Tunaenda. Tunaenda sijui paka wapi. Ndio sasa tunaenda.